Guys, shamba imekuwa tayari, nimelima na hii tractor kuconfirm hiyo jembe yenye ambayo nimeimodify. Ishakubali manzee, hiyo ishakubali. Hiyo jembe sasa iko vizuri. Angalia uone kazi yenye ambayo imefanyika hapa. Na uhakika kama unajua kuangalia utaweza ona ni ya kwamba hii shamba imeamushwa mchanga vizuri na ikalalishwa. So mishororo ndo hizo bana. Ile story ya kuhangaika hangaika tractor kwenda kombo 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 wakati ambapo umeweka ile jembe ya mchina imeisha. So kitu yenye imebaki kwa hii tractor ni kuongeza zile controlling levers zikuwe refu kiasi. Sababu hizo pembe ni fupi sana. Kwa wale watu wanaijua inaitwanga wasungura, kwa wale wanalimianga ng'ombe, zile masungura nitakana zikuwe mikono yake refu kiasi. Ila imeamusha vizuri ukiangalia hapa. Imeamusha urefu wa kuenda chini ni inchi tatu. So ina depend wewe mwenyewe unaweza taka iende chini umbali gani kulingana na nguvu yenye uko nayo ya kucontrol yeye akigua mama akipata kisiki, okay? Jembe nimefanya mambo ndio ile ukiangalia vizuri nilitega hivyo ili kusudi upate kufahamu jinsi na inavyoamsha, okay? Unaona vile imeuma chini. Alafu unaona mchanga vile imeamka. Okay? Unaona? Alafu unaona? So ile ya mbele kiuma, ile nyuma nayo inauma. So hakuna allowance ya SAR. Kale ka gurudumu nilikuambia ndaweka ndiaka. So hii ndio ina control jembe isiende chini ama isiende juu sana. Wakati tunalima, sawa sawa. So hii jembe nimeimodify licha kwamba inaweza ikatumika kwa matairi zozote. Tairi ya tractor yenye ilitoka China ile ndogo na hii tairi kubwa ya modification hii size number 16 inaweza ikafanya yote. So mimi nilipenda hii tairi kubwa kwa sababu shamba yako kama imekuwa ikilimwa kila mara kwa mara, ukienda kulima na hii consumption ya mafuta inarudi chini, sasa. So alafu tena kitu ya pili kwamba ukiwa unasafiri kwa barabara at least unaokoa masaa kidogo kuliko kale katairi kadogo kanachelewa sana. Okay?